The village in Belgut constituency, Kericho County, is appealing to well-wishers to assist them settle a 5 million shillings hospital bill. The bill was incurred during a long-term treatment for Helen Kemboi, who succumbed to spine tumor at Top Hill Hospital in Eldoret. The family now calls upon well-wishers to help them settle the bill in order for the body to be released for burial. Well-wishers can assist through M-Pesa pay bill number 703-442. I repeat, 703-442, and the account name is Helen with double L. Mimi ni bwana wa Helen Kemboi, ambaye alianza kuugua 2016 mwezi wa saba. Hadi mwezi wa 11 ndiye akalazwa hospitalini Kericho District, ambapo alitibiwa mpaka juzi ndiye akapelekwa Eldoret Top Hill Hospital, ambapo aligunduliwa ya kwamba alikuwa na tuma ya spine. So alitolewa hiyo tuma mpaka wakati alikuwa anatibiwa ikafika wakati wa August, ndio daktari akasema karibu amtoke, lakini baadaye kidogo akarudi chini, ndio akachuzi akaanza kudidimia kwa afya. Chuzi wiki jana ndio akashindwa akatuacha. Sasa bill alikuwa amewacha ni mingi, 5 million. So tunaomba wafadhili kwa ukarimu watusaidia. Tuko na tumeparikiwa na watoto waina Sheila Chemngetich, Ibrahim Kipto, Brian Kipruta and Isaiah Kipto.